Kama nuruka frown kazima ikawa ngumu kukusa. Nikasema moyo ukome kwa kali sumu na madharau. Penzi ulivunja na ngome. Najua hata nikilia siwezi kutokwa na machozi. Weno lifanya macho yangu nione wengi wao. Au kauzuru moyo wangu uliuza penzi kwa maneno. Natamani wewe kurudia zamani. Wasafi nimeiona leo. Kwanza CEO mwenyewe kana suti yake ya black mistari meupe kwa mbali nini, six button nini, CEO grills nini, grills. Sema nakwaje mondi. Grills kametisha na viatu vinanga fulani. Inakwaje mzee? Nashukuru sana. Shwari. Habari za safari? Sio mbaya, ziko vizuri sana. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao baada ya Joseph kusaga labda inawezekana ni mimi alafu ndo wewe ambao umesikia sana. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Diamond ukimuulizia hivi Marekani unajua unaenda sana. Ipo imebadilika vipi sasa hivi? Yaani anakuwa anakuambia hapa nzima za daily. Ukikuta pale mimi ndio wanatengeneza daraja jipya. Inakuwaje lakini shwari? Eh bana, congratulations sana kwa kuweza kusign kichwa kingine. Mmoja kati ya vitu ambavyo naviamini sana kwenye Bongo Flava. Shukrani sana. Haikuwa kazi rahisi na hisi. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Unaweza vipi kumconvince Mavoko mpaka kasign Wasafi? Nafikiri mimi naweza kuzungumza vizuri hiyo kwa sababu mambo yao mengi yako ni uongozi ndio nani. Nasimamia vizuri. Alafu mimi nakuwa na taarifa na kuidhinisha kama mambo yako vizuri, lakini ilikuwa uzuri Richard na brother Yoel kwa mawasiliano mazuri sana na hapo pia tengeneza mawasiliano mazuri kati yake na Mendes. Katika katika mazungumzo kati yake na Mendes, basi nafikiri ilikafika katika hatua hiyo. Nitakuwa taarifa swala na Leonardo, nikasema ni swala zuri na jambo la heri kabisa. Basi baada hapo tukaanza ku process, tukakutana tukazungumza, sababu lengo na madhumuni ni kuna ni namna gani tunafuta taswira inaonekana ni kwamba sanaa ni ulimwengu ya vita kati ya msanii na msanii au kati ya kundi fulani na kundi fulani. Basi nyinyi mnapokuwa wasanii mnatakiwa nyinyi mwe chini mpaka kabisa na kutengeneza vita kwenye mtaa. So tukaona basi sisi tuweza kuwa mfano mzuri wa kuonesha hivyo kwamba tutengeneze kuonekana sanaa ni sehemu ya watu, mkishirikiana mkiweka upendo mtatengeneza hela kubwa sana. Yeah. Mimi nilisikia muda mrefu kidogo swala la Rich Mavoko kuwa signed na Wasafi. Yeah. Zilikuwa ni tetesi ambazo nilizisikia muda mrefu kabla hata ya Harmonize na Rayvanny. Kweli. Kulikuwa na chochote ambacho kilikwamisha swala hili Mavoko sio msanii wa kwanza kutangazwa? Unajua kitu ambacho tunakiogopa kusema mtu tunafanya kazi alafu tunaleta misingi mizuri. Sasa mwisho wa siku tusichukuane tukajazana tu afu tunafanya kitu kifanikiwe ni uongo. Kwa sababu wote tunatafuta riziki wote tunataka tufanikiwe. Kulikuwa misingi ile kwa mzuri ambao wote tukifanya kazi kwa pamoja tunaweza kufanya vizuri na kila mtu akaweza kusaidia familia yake. Na huu mkataba ni wa muda gani na unahusisha nini sana sana? Kweli kusema muda ni ndapo ni tatizo. Lakini kikubwa kabisa ni kuhakikisha tunakuza sanaa zetu kufika mbali sana na kila mtu apate matunda sana yake na nguvu anayofanya katika muziki. Okay. Mavoko ana hela zake kwenye muziki. Na mimi naamini kabisa management yote ya Wasafi wanajua kufanya biashara, kwa hiyo so far wana damu ya kichaga fulani. Kwa management wanajua. Safi. For sure. So leo mmeamua wote mvae suti, ndio vazi rasmi la Wasafi au mko na saini mikataba? Kwa sababu tulikuwa tuna launch rasmi kama WCB Wasafi na kuwatambulisha sana wote. Ndio mwanzo pia tulificha, tutaka tuite kama surprise, tukwambia watu kama kwenda leni kwa Wasafi. Hata siku mwanamke atuseme na tu video itoke hapo. Okay. Lakini sasa tukiona leo bwana WCB sawa na nchi tu ajue. Okay. Wategemee kitu kikubwa sana kutoka kwake. Na unajua pia tulikuwa tuna press na yeye kuzungumza namna ya soko letu la muziki sasa linakuwa linaenda kama ni kibiashara. Lazima si tu sometimes tunapokuwa kwenye biashara tuwe na mavazi ya kibiashara. Unaweza nikuja pale umevaa kipini cha kwenye pua, sasa unaonekana kama mavazi ya biashara na kipini kwenye pua. Ndio maana unaweza kukiona hilo data. So, kitu kama hivyo, kuna mavazi pia yameka kibiashara na tulikuwa tunazungumza kwamba serikali tu support
kama hivyo. Kuna masa ukionekana pato kupiga ni reggae inaonekana aje na kweli kwa siasa kwenye mavazi. Yeah, sure. Sure, sure. Sounds really good. Yeah. Kwa sababu kumuona Rayvanny amevaa suti. No. Aina imitashimu na yote. Kwa mda hote, mi kama sijaridhika, naweza nikatengua mbunayo. Kwa tukapatana, huwa nikatengua mbunayo. Before hata kuingia Wasafi. Big up sana kwa kuingia Wasafi. Thanks. Ni kipi ambacho unakiona kipi ya kwako right now? Nikisema nakiona. Huwa ndo nakiona. Na hii ni chance ambayo ulitafuta mwenyewe ama kama alivyosema Diamond AY huyu ndio ulimconvince pamoja na Mendez hapa ili mimi ni yake sawa kitu. Yeah. WCB hakunitafuta mimi wala mimi sikuwatafuta WCB. Mimi na rafiki mzuri sana na AY. Namheshimu sana kwa dhangu kubwa. Kwa hiyo na Uganda nakumbuka sababu show ya Camille. Kutana na Mendez pia alikuwa Uganda. Kutana na Mendez, unajua damu zikiendana sasa mtaani. Wakati tunakula story nini? Poa fresh kwa badilisha namba. Tumekuja Bongo, sasa nikawa na mahusiano mazuri na Mendez. Tunakutana mara nyingi, mara nyingi unajua live brother. Mendez. By the way Mendez ame ni salam. Salam Mendez. Okay, kwa hiyo tunataka kubadilisha jina. Tukati tunakutana mara nyingi. Au sio? Kuna siku tunaongea masuala ya muziki. Unajua bwana, kama na muziki. Na Mendez pia anamsimamia Diamond. Kuna masuala ya muziki na hivyo na mimi naweza kufanya hicho. Kama mimi naweza kufanya hicho. Kwa hiyo kitu hicho nature kwa tusifanye hivi. Na mimi ngambia mimi nataka nifanye hivyo hivyo. Sawa. Mimi nataka kufanya hichi. Mimi naweza kufanya hichi. Kwa mimi pia nilikuwa nahitaji na pia tuna uhitaji wa kufanya kitu ili muziki ufike sehemu fulani. Au sio? Anaambia kwa baraza kwanza una matatizo na nasibu. Ngambia mimi sina matatizo. Sio unajua muziki bwana kuna vitu vingi vinatokea hapo nyuma. Kwa hiyo wewe labda nasibu ngauliza pia na matatizo na mimi ngambia sina. Ngauliza kwa sababu sina matatizo naye. Kwa ngambia basi tukae tu discuss kama tutafanya kazi. Tukakaa basi tukoroshana vizuri. Unajua ni muda mrefu. Kiukweli tangu tumeongea mpaka leo nadhani Dazen analielewa, anajua Dazen, unajua hasa. Kwa hiyo yani ni muda mrefu mtu akianza kusubiri mpaka mimi nasainiwa, mtu mwingine akokusha saini na watu wengine, na hapa kati ni deals nyingi, Shane Mendez deals nyingi, kwamba tunataka tukusaini, kila mtu anataka kusaini baada ya kusikia tetesi niko nataka kusaini na WCB. Yeah, for sure man. Mimi sinajua naweza kuficha siri, sio kama Sunny Brown. Ndio sana. Hebu nikumbushe ile namba ili watu waweze kupiga simu right now. Kwanza mtaje nani? Leo acha tumpe Richards nafasi. Umeona? Ile sio mambo. Bwana. Sio kama wewe ni Richard unasikiliza Double XL, upige simu namba ngapi? 0763 865137. Au nirudie tena. 0763 865137. Mendez uko unasemaje? Bwana kabla tukaze sehemu moja, unajua watu wanaanza kwa sasa hivi wajua Diamond kashaongea, Rich kashaongea, wanataka kubadilisha channel watu ni sehemu nyingine. Eh bwana, leo tunatambulisha kazi mpya kabisa ya Rich Mavoko chini ya WCB. Hebu makofi wale tafadhali. Tunatambulisha audio. Tukimaliza hapo muende kwenye page ya Rich Mavoko ya Instagram. Hakikisheni muwe pale, muende kwenye account yake ya YouTube. Video saa moja usiku inaachiwa kupitia WCB. Tukimaliza inapofika mida ya saa 4, tutakuwa tuna party kubwa State House Club. Yeah, kabisa. Lakini tukishamaliza hizo bado kuna Ricardo Mungu, Ricardo Mungu anaoa kwa anajua.
Asa majua nini cha mwisho kabisa. Hata tupige matangazo 100 hawaendi kokote. Mambe Club. Ngala. I'm gonna go to the hospital.